Je, umenaswa katika mtego wa madeni? Jina lako limeandikwa CRB. Je, unataka madeni yako yote yafutwe? Leo, jina lako litafutwa kutoka kila benki, Lending Up, Shylock na CRB. Beyond Salvation Ministries kupitia The Tentacle of God, tunawaletea orodha takatifu ya write-off. Write-off ni orodha ya majina tutakayopeleka mbinguni na Jehova ayafute hayo majina popote palipo na deni, signed and sealed by the Most High. Usikubali shetani akuzuie kunawiri kifedha. Ni wakati wako wa kuishi debt free, stress free na trouble free. Tuma shilingi 100 kwa 0729833005 ili uandikishe jina lako kwa orodha ya wale watakaofutiwa madeni. Write off, futiwa madeni na Mungu mwenyewe. Tentacle of God. Si, hii ni ile kanisa ya ule pastor msexy.